Kuna unabii ambao Mungu amenipa ambao si wa kawaida. Juu ya nchi ya Tanzania. Juu ya nchi ya Tanzania. Juu ya nchi ya Tanzania. Majira ya saa 9 wakati wa maombi ya usiku wa leo kwa mkia tarehe 5 mwezi wa 5 2024, naye Mungu akanichukua katika maono, katika maombi ya malango yangu ya saa 9, naye akanipeleka kusini. Aliponipeleka kusini, Bwana akanionyesha moja mlima ambao mafuriko yalianza kutoka. Mafuriko yaliyo ambatana maji mazito kama maziwa mtindi. Yale maji yalipokuwa yanakuja yakiwa sambamba na upepo mkali, kimbunga kikali sana, nilikitokea. Mungu akanionyesha vile ambavyo milima ilivyoanza kuyeyuka. Ule mji ulikuwa juu kidogo na makazi ya watu yalikuwa yako chini kidogo. Chini kidogo. Wakati ule mlima unapasuka, niliona loku zinakatika kwenye ule mlima. Loku ambazo zimeshikilia mlima. Yani kuna loku fulani ambazo huwa zinashikilia mawe. Zinashikilia ardhi. Ili kwamba iwe na strong. Kana kwamba hata kama mvua zikinyesha, basi maji yasiweze kupita ule mlima. Zile kamba zikawa hazina nguvu, ile minyororo ikawa haina nguvu, ile zile loku zikawa hazina nguvu yoyote. Nikitokea, niliona upepo unakuja, kimbunga kikubwa sana, kikubwa kikivuma kutoka kusini kuelekea upande mwingine wa kaskazini. Hapo ndipo niliona miti ilishindwa kuzuia yale maji. Niliona bahari zinaachilia maji mazito. Yale maji yalikuwa yameganda kama barafu. Watu waliingia kuomba maombi ya kusaidia. Saa ile maombi hayakusaidia. Maji yaliganda kama barafu, yanatiririka. Hakuna mti ulioweza kuzuia yale maji wala kuzuia upepo. My God, Jesus Christ. Wakati huo, wakati naona kusini kuelekea kaskazini, nini kilitokea? Nikakumbuka watoto wangu walikuwa wanaenda kanisani wakiwa hawajafika. Ilikuwa ni majira ya saa 10 ya jioni katika maono, wakati Mungu ananichukua kwenye maono. Nikakumbuka watoto wangu hawajafika kanisani. Ilinapiga hatua nikimbie, nikimbilia, sikuweza kufika. Nilipita katikati ya ile barafu. Mawe yanapiga juu, inatoka juu, inashuka chini. Mvua inanyesha, lakini maji yanashuka. Ni maji yanashuka. Ni maji yanashuka. Chini maji yanatiririka. Hakuna mlima uliokuwa na uwezo wa kuzuia. Mungu akaniambia milima itayeyuka. Udongo hautakuwa na uwezo wa kuzuia maji. Bwana akaniambia nchi imejaa maji. Kadhabu ya Mungu inaenda kufurika Tanzania. Wakati naona katika ulimwengu wa roho, majira ambayo niliyaona yalikuwa ya miaka miwili ijayo. Mvua tulionayo ni ya muda mrefu. Una miaka inakuja. Ina hatari. Kabla mvua hii nyeshe, nakumbuka mwezi wa 12, Mungu alinionyesha kwa habari ya ujio wa mvua na mioto kutokea na kimbunga kutokea. Nimeshangaa juzi kwenye television naona kimbunga kinachoitwa Hidaya. Kwa hiyo kuna shida katika ulimwengu wa roho. Namuuliza Mungu. Mungu anambia taifa limemwacha Mungu. Uovu umekithiri. Dhambi imenikumba taifa.
hakuna aliyesalimika. Watu walipiga yowe, watu walilia. Mimi wakati napita kwenye ile gasia, kwenye ile garika, kwenye ile mafuriko, wakati nakimbia, nilipikwa na ile mahawe, nguo zikachanika. Kilichonisaidia ni pale ambapo nilipoingia kupiga magoti kumwambia Mungu, ninaomba rehema. Katikati ya barafu, katikati ya kimbunga, katikati ya dhoruba, miti haikuweza kufanya chochote. Hapo ndipo ile mvua ilikata. Wakati inakata, watu walipata shida, walikufa wengi, walikufa wengi. Mpaka nifika kanisani, sikuwaona watoto wangu. Ndipo nikaamua kurudi, kukutana na nyumba mmoja, mtoto mmoja mwenye umri kama wa Ian pale, mtoto wa Francisca, akiwa na deki lakini hajui wazazi wake wako wapi. Mungu ametupa dhamana ya kuliombea taifa. Mungu ametupa dhamana ya kuliombea taifa. Wakati Mungu alitoka kwenye ile maono, moyo wangu ulikuwa umejaa hofu, miguu yangu inawaka moto, natetemeka. Sasa nini kitatusaidia? Ni maombi yangu na wewe ya kuingia kuliombea taifa. Ombea usawa wako, ombea ndugu zako. Una ndugu, una jamaa, una marafiki. Nchi ulikuwa chini, nikapelekwa milimani, kukayeyuka, kuna kufunikwa na matope, kuna kufunikwa na mawe. Miti ilisombwa, mawe yaliteremshwa. Nani atusaidie? Ni Mungu. Usifanye mchezo, tukamlilie Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutakuwa na maombi ya kumwita Mungu. Tutakuwa na maombi ya kumlilia Mungu. Mungu aliponya taifa. Tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Hakuna kitu ambacho Mungu amewahi kunionyesha kikaenda kinyume. Tutaingia kuomba mwezi huu wote wa tano mpaka uishe. Tutaingia kuomba mwezi huu wote wa tano mpaka uishe. Tutaomba siku 21 za maombi kumlilia Mungu atuokoe. Mungu anasema anafaa hatafanya jambo kabla hajawajulisha watumishi siri manabii wake. Ukiwa kazini, omba. Ukiwa nyumbani, omba. Ukiwa njiani, omba. Tuko na maombi ya siku 21 kila siku kumwita Mungu kwa jina la Baba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutaomba Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Hizo siku za kufunga. Zingatia. Ijumaa, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Siku za kufunga. Zote hizo. Ijumaa, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ni siku za kufunga kumwita Mungu. Jumanne, Jumatatu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano tutakuwa hatufungi. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku za kufunga. Jumatatu, Jumanne, Jumatano hatufungi. Mwenyelewa vizuri. Amen. Jumaa, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tutakutana hapa kuomba Mungu kila siku.
Alhamisi tutaomba saa 9. Ijumaa tutaomba usiku. Jumamosi tutaomba saa 11.